Lakini nilikuwa nasikiliza kwa makini maelezo yaliyotolewa na katibu mkuu Chama cha Mapinduzi. Nimerushiwa na nimeisikiliza vizuri sana clip ya Mheshimiwa Sila wa Chadema na vile vile clip ya yule ndugu Joseph Yona wa Chalinze. Wote wakitoa taswira ya mipango ya uvunjifu wa amani inayopangwa na baadhi ya vyama vya siasa. Na yaunganisha haya na maamuzi ya kikao cha tarehe 11 Septemba mwaka huu kilichofanyika au kilichofanywa na chama kimoja cha siasa kule Ngulelo mkoani Arusha. Kikao ambacho kimeazimia kuwatumia na kuwachochea vijana kwa kuzusha tuhuma dhidi ya jeshi la polisi, kufanya siasa chonganishi kwenye misiba na kushusha morali kwa jeshi la polisi ili washindwe kufanya kazi yao ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Lakini nashukuru katika kikao hicho hicho mkutano ulibaini na ulitambua kwamba katika kwamba nchi hii ya Tanzania ina intelijensia kubwa na kwamba walipeana onyo wanapofanya mipango yao miovu watumie vyema fursa walioipata kwenye R4. Ili mipango ile waseme sumeruhusiwa, falsafa ya R4 imeturuhusu, kwa hiyo wanafanya mipango yao miovu huko. Lakini nawashukuru kwamba wametambua nchi ina intelijensia kubwa. Na ushahidi ni kwamba yote aliyosemwa kule mimi nayo. Huo ndio ubora wa intelijensia yetu. Kwa hiyo nataka niwaambie vikao vyote vitakavyokwenda kupanga uovu huu, uovu unaopangwa tutaupata. Kumepangwa sijui kushusha moto mpaka Samia aseme basi nimesarenda naondoka. Hiyo serikali ya samaki. Hiyo ni serikali ya samaki, ndugu zangu. Make samaki kila akiwa mkubwa na akili inafanyaje? Hiyo ni serikali ya samaki, lakini serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiondoshwi hivyo. Haiondoshwi hivyo. Sasa kwa kutumia kofia ya Amiri Jeshi Mkuu katika nchi hii, niseme kwamba tumeapa kuilinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba tutafanya kila linalowezekana kuimarisha ulinzi wa maisha na uhai wa Watanzania kwa kuwa ni jukumu letu. Kwenye wajibu huu wala hatuhitaji kuelekezwa na mtu yoyote nini cha kufanya. Kwa sababu katiba yetu ina maelekezo yote jinsi ya kuendesha serikali yetu. Na hakuna mtu anayeumia haya yanapotokea kama tunavyoumia Watanzania. Hatukubaliani na yanayotokea. Tunaumia sana kuona haya yanatokea. Kifo chochote kile kinatuma Watanzania. Hii ni damu yetu Watanzania. Wengine wanapotaka kuonesha huruma yao, basi tunawasihi wafanye hivyo kwa kufuata makubaliano ya mahusiano ya kidiplomasia ya kimataifa kama ilivyoelezwa kwenye Vienna Convention on Diplomatic Relations ya mwaka 1961. Lile tamko lililotoka na kuwaambiwa tufanye moja mbili tatu, sisi tunajua nini cha kufanya kama Watanzania, kama nchi yetu. Na ni imani yangu kwamba tamko lile lililotolewa si maelekezo ya wakuu wa nchi huko walikotoka. Kwa sababu mimi nina njia ya kucheki na marais wenzangu kama kweli walitoa maelekezo yale. Na kama sio, basi mimi malalamiko yangu nitapeleka kwa wenzangu na wenyewe watajua nini cha kufanya. Hatuko hapa kuelekezwa nini cha kufanya ndani ya nchi yetu. Tuna katiba, tuna sheria zetu, tuna miongozo, tuna mila na desturi zetu. Zote zinatuguide nini cha kufanya kwenye nchi yetu. Mambo yanayotokea yanatokea kila nchi. Kila nchi
Mambo haya yanatokea, hayatokei Tanzania peke yake. Ingekuwa yanatokea Tanzania peke yake ingekuwa kubwa la kuchangaza. Lakini yanatokea kila nchi. Huku utasikia mtoto kabeba bunduki kenda kashuti shule, kadhaa wamekufa. Huku sijui nani kachukua nini kenda kashuti, au wamekufa. Huku sijui wamekwenda kwenye nini, wamekufa. Kwa kufa kupo tu. Kwa njia yoyote ile kila nchi haya yanatokea. Na yanapotokea sisi hatujawahi kuambia hiyo nchi, balozi wetu wewe, hebu waambie hao wafanye, hatujawahi. Tunatumia convention ile ya kidiplomasia ya kimataifa kama tulivyotakiwa tufanye. Sasa wengine wasiwe mafundi wa kutuelekeza nini cha kufanya. Serikali yetu inaongozwa na falsafa ya maridhiano, kustahimiliana, kubadilika na kujenga taifa letu. Falsafa hii ilikuja baada ya kuona taifa limegawanyika kuliko sababishwa na tofauti zetu za kisiasa na kiitikadi. Falsafa hii ilikuja ili watu tutangulize utaifa na Utanzania kwanza kabla mengine yoyote. Kama nchi na taifa, tumefarijika kuona kwamba falsafa hii kwa kiasi kikubwa imeweza kuliunganisha taifa letu. Hata hivyo, tunapotekeleza falsafa ya R4, sio kuwa tumetupilia mbali sheria zetu za nchi au tumeruhusu utovu wa nidhamu utokee ndani ya nchi yetu, la hasha. Sheria ziko pale pale, mila desturi zetu ziko pale pale, miongozo ya kufanya mikutano na mengine yote yako pale pale. Kwa hiyo R4 ni falsafa iliyokuja kuunganisha taifa na sio inayoruhusu utovu wa nidhamu kwa baadhi ya watu. Hivyo basi, baada ya kazi nzuri hii iliyofanywa na falsafa hii ya kuliunganisha taifa